yes. Haya watu wako wamelala, haya ndio wako na sali. Wakina uwe watu wako wae Tuko tayari bosi. DJ. Niki nene. Kie? Niki nene. Na kwa kweli mukie. Na mbona? Kwa kweli mukie. Anona gamba. E poni lili ya ni mwone uide maa. Ni mukie. Anona gamba. Akamba mweseo. Akamba mweseo. Akamba mweseo. Are you guys having fun? Mwana jimbamba? Sawa sawa. Ni mwana tete kalobo nde? Pite kime? Sawa sawa, nasikia. DJ, twende kazi. Alafu tie takalobo, tiwa? Ila ngeti yae takalobo nde. Tiwa? Nyombia nena kuwa na. Sawa, tuweke mikono juu. Tuweke mikono juu. Atuwa light, wanizimia light zote tafadhali. Na tuwache light, tuwache torch. Washeni torch kabisa. Mtuwa light, nizimia light mataa yote. Nataka tupige moch picha ya kuweka historia, sindio? Tuwezo na picha ya historia. Sindio? Aya, torch juu basi. Nizimia light tafadhali. Aya, katande waki sahili, mboise mataa hende. Kila mundu wako aje tochi ya kea. Kila mundu wako aje tochi, Nicholas zime mataa. Aya, DJ tuende. DJ sasa unafanya, unataka nifanya arusi na Rick B. Unataka nifanya arusi na Rick B. Aya. Eka ite tekalobu ndi, Rick Ambino tafadhali. Mwaseo to congratulate mwaweta wa Rick B na Nicholas Kioko kenu kema kone itoku kia kone kandunia naga natigoe kini kinene makia elewa nume kili yo chamu kamba kike kata kika adela ena amalo kotelea kalubu mbe maiko anao kutu mochingo ama chode nalo. Ije kwa support mwenengo support balawi nacheku tigeza titeza ni itibiu sambaye ya mwokamba hatine mchingwangwa ije kindly ata anamaliza next month mzikuwe na wasiwasi. Tafadhali ningependa to mention our sponsors when you have make this event successful. Sindio? Sindio? Mko ready for the first sponsor? Nyamu na mwana sponsor wa mbelu. Jipigieni makofi ya the first sponsor guys. All of you guys, mwelipa ticket. Mwasia, tuke to celebrate you there. Tambaya mukamba. Kuhuni ni sponsors. Mamana sana. Pandoni vao mwende. Makofi tena. Iku ni mwako? Aya. Nicholas tafadhali nisaidia sponsor wa kwanza. Star Times come to support Sarah for events. Let me get someone from Star Times, tafadhali. Someone from Star Times, kuja. Akamba, mwaziata. Musungu, mwazi kikamba. Yeah, so I'm called Brian from Star Times. And it's a good event. Kifalme Management. Kifalme Management. Let me have someone from Kifalme Management. Awa wanadeal na takataka. Ukitafu, ukimanzana na takataka yako yote, awa wananunua. Wana recycle, wanatengeneza vitu mzuri. Sindio? Na pia ako na company inaitwa Kifalme Management. Inadeal na production. Inasaidia wasanii, ma DJ. Ana support watu sana, ali support for the first edition. Habisa. Na edition yeye around you, Asia. Ndiye so tiwe, tina. Tiwo? Tiwo? Someone from Star Times, tafadhali? Aya, akimu. Let me have someone from Zen Fresh, akuje tafadhali, tukiendelea, kuyongelelea. Zen Fresh,
cleaners. These are the best cleaners in town. Come on.